Huku hofu ya ukosefu wa chakula ikitishia taifa, wenyeji wa Nyakach, kaunti ya Kisumu, sasa wamezamia upanzi wa mihogo ili kuhakikisha uwepo wa chakula licha ya hali mbovu ya hewa. Mihogo inayopandwa ina mbegu maalum zinazostahimili ukame na magonjwa. Laura Utieno na taarifa hiyo. Eneo la Wasare katika eneo bunge la Nyakach ni tambarare. Ukosefu wa mvua kwa takriban wiki mbili sasa kumesababisha mimea kunyauka kabisa. Hapa tunakutana na Thomas Ounga aliyekuwa mkulima wa nyanya kwa miaka minne, ila mabadiliko ya hali ya hewa yakamponza. Katika Nyanza jua ni mingi kuliko mvua. Hata kuona mazingira yetu vile ikuwa sasa itakuonyesha tu ni jua ni mingi kuliko mvua. Ounga kwa sasa amepanda mihogo katika shamba lake la ekari tatu. Nia yake ni kukuza mbegu za kutosheleza idadi kubwa ya wakulima 800 wanaopania kujitosa katika kilimo hiki. Sekta ya kibinafsi imetajwa kuwa kigezo muhimu ili kuhakikisha utekelezwaji wa ajenda ya lishe tosha nchini, na kwa Christopher Onyango, manufaa ya kilimo cha mihogo ni mengi. Uweze kuhudumia mkulima kwa njia ya kupunguza njaa na kuweza kuimprove nutrition katika nyumba yake. Hiyo ndio kitu cha muhimu ya kwanza. Alafu ya pili ambayo tunaangalia ni kwamba iweze ikampatia pesa. So kupitia kwa hii mambo ya pesa ndio sisi tunakuja tunawapatia soko ambao tunanunua. Mchakato mzima ukilenga ujenzi wa kiwanda cha unga wa mihogo, ngoma imekuwa kupata wakulima watakaochushiliza hitaji la zao la mihogo. Kulikuwa na varieties za cassava ambazo zilikuwa poisonous, ambazo watu wengi walikuwa wanaogopa kupanda. Kwa sasa hivi varieties ambazo tuko nazo ni varieties ambazo hazina hizo sumu. Na huku nchi ya Kenya ikizidi kupambana na athari ya mabadiliko ya hali ya anga, kwa wakazi wa eneo hili la Wasare, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, kwani sasa wanapania kupanda mimea kama hii ambayo inastahimili makali ya ukame na pia kuwapa lishe na afya bora. Laura Otieno, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu.